Na ukiangalia land registration sasa, ukienda Machaka, ukienda Mavoko, uende Matungulu, title deeds za Mavoko zinaandikiwa Nairobi. Na hiyo maneno ya Nairobi ndio inafanya watu waibiwe mashamba left, right, center. Najua wewe unajua kusimama. Simama na usema registry ya lands ya Machakos County iletwe Machakos County. Hii ukora ya kwenda kutengeneza title deeds Nairobi ndio imeleta hii ukora, imeendelea kwa mashamba ya watu pale. Na mimi nataka niseme leo, wanganatetea mashamba ya Mavoko, kama ni ya serikali nasemanga ipewe mwananchi wa kawaida. Lakini kumekuja na wakora. Na wacheni niseme, kuna moja anaitwa Nderitu. Na kama anasikiza namwambia leo hii, ameiba mashamba ya Sio Kimau yote. Mundula wa ina kitaka Sio Kimau ya kasi ya kitani. Suwe doi mundu kwetwa Sam Nderitu. Anaenda anasema ati hii shamba alipewa na Sio Kimau, ataendelea na kuuza. Ati sijui liquidate. Sahi ya kuna case Machakos governor, amewekwa na ameachiliwa na bondi ya 10 million. Watu wa Mavoko na waambia mtu kama huyu akionekana, you make a vende mbitoke. Kwa hiyo nungi tuto nae kano maka uma kuweanza maka wakawaza itaka zitu. Una mwingine anaitwa Madenge. Una mwingine anaitwa Madenge. Amechukua shamba ya Dr. Ngoka, Mumbi, amechukua ya kila Lloyd Masika, ati wana amagamate 100 acres, wanasema kuna shamba ya 600 acres kutoka Nairobi. Governor, lazima sasa tuamue. Siasa imeisha. Tufanyie watu kazi. Na kama mtu ni mwizi, tumuite mwizi wa mashamba. Madam Governor, unaona askari wa Mavoko wote hawafanyi kazi ya Mavoko. Kazi yao ni kwa mashamba sasa. Unapata askari wa kawaida anaenda kuchukua shamba ya Dr. Ngoka, anaanza kuchimba mawe hapo. Askari wa kawaida na ndiye mkubwa wa crime, anaenda kuanzisha kware. Muselusu wa umeje kita kama park mitu chaeka ya naema. We need to put our foot down. Gama na wanza poti, ni zo ubi ya kimole, awamazu ni mainga, uita kuhida ama hiyo mbomu. Yes. Ainaona alama utruthi, alama utruthi eni ya netu thua nae. Uka ikuo onarunewa 10 by 10. Aimeoka kuwaza 100 acres, 200 acres. Gama na waya mapu yika kuteki. Look at Dramwell. Uria. Anaena natukua 5 acres za watu wa Matungulu. Watu wa Kamulu wausi. Ana amagamate. Ati uria moja akuna 1,300 acres. Na inapitishu wapo Machakos County. Ata County Commission. Mimi namwambia she knows two stories. County Commander anajua. Kama naambia watu wawache upusi, wache kuibia wakamba mashamba zao. Because now they are stealing everything. Angola maina miunda sio yoo ya Kamulu, mundu wa Asia, alitaya mendi ya kene 5 acres ya Kamulu, ahisosu wenye ulia, eweka. How do we do that? How do we accept that? Governor, you took clean miundela ibaha. Onalama ibaha mezima likite miundani ya ando. Kedo likite mundu wa munda binafsi. Mimi kama na huyo mtu atolewe mara hiyo. Lakini kama ni mashamba ya Portland, tuwatetee. Kama ni shamba ya Numerical, tuwatetee. Kama ni shamba ya NSSF, tuwatetee. Lakini kuingia shamba ya Mutiso, Mutuku mweka ndani, wewe ishia. Tui kuwekea, na father wako oboya, father angozuma tembe ya mabo yeto, wizahidi ya meuluka siuki. Tuka mwone ya abaza. They cannot do that. They cannot do that. You know, I am about to get a unwound and you look and well, Kilamu Rokios, a shamba, shamba, shamba. Next time, when I could have a professor or two shamba.